Kaza. Sasa niaje bro. Ukianza na hizo watu. When you play, I'm a when you coach. Bye. When you coach, like when you play a bastard. When you play a bastard. What is that in China? We are Team China. Team China? Kuna kuna na team ya Team China? I don't think you have to coach up in the bar, man. Oh. So in terms of coaching, you have to coach team ya Niko kwa Nefugani ya? Level ya football, as in? Like ni under 20, under 19. Do you think that's the right way? That's the right way to take sport. Definitely, you said the right way too. Maybe like come up for a Zambia. Zambia say we play sports. How much for sports? Come up business. Come up. Inafanya economy Zambia. You can say yeah, and I'm just blue, and then that's easy. Rona, you do because you're Nafanya. You are new. You do because I do. But Kenya ni kuna kam, kuna sio chizaji. Mtu amekaa like months hajalipwa. Yaani ni kama tu Kenya tumechukua sport kama yani ni exercise yani kujibamba tu. Talking about how we take sport. Unaona Kenya wanatumia model gani ya develop sport? Juu wenyewe wanaona tuko nyuma. Ni model gani wanatumia juu most of the development we see inakwanga ile partnership ya the government na private. Because on a private bed on a garibu camp in Kenya, we don't cover that in a structure. We don't even have any model of sports. You can basically what we say is sana. We also private sectors. Come up for pesa. On a come on a sponsor talent. Easy matona zamta. But government totally. Ato kengala like the last other 10 years. Hakuna tini government from sports. Hakuna totally business. I love hizi maprivate sector wakikuja. Hizi maprivate wakikuja wajaribu kwanza kukuza talanta. Unaona kadhaa wanakuja wanaka restriction. That's the best way that you can look. Hii si the best way, but unaona gava. Me think ajua gava pia ni kama wana resource. Juu ni kama kwenye SportPesa ni kwa kusaidia sana mbibu. Kuna SportPesa na bitika. Ni kwa kusaidia sana kama kwa mashinani kuniko na makona. Ni kila mahali, hadi uko ushago na hiki. But gavi na kami na ingili ya katikati, wanachulia SportPesa without no valid reason. Then, sports ina bitika. Alafu hii bottom up tournament ina kuja. Unaona itakuwa successful ama ni propaganda tu ya wanasiasa. Haya tuombe kwa successful. Definitely tunapo kwa bottom up. Tunapo tuanzi hapa chini kwenda juu. Ni naombe kwa successful. Exactly. Alafu tena my final question is, juzi tuliona cabinet walikuwa kwa meeting na kwa chairman na president na wali approve ile proposal ya Kenya post upon 2027 na other years. Unaona hii kitu gani? Inawezekana kweli? Mimi nadhani labda kama wamejipanga inawezekana, lakini kwenye current kwenye vitu ziko kama Kenya hata kiwanja za kurudi, yani hata tuna ise kafa kama kafa wanakuja kila siku na tusamo tutengeneze grao then wanarudi after some weeks grao kutengenezwa, grao inafungwa tuseme kama Nyayo stadium inafungwa like 2 years ikifunguliwa there is nothing, so me I don't think they are not even ready for it. So what you're trying to say is that infrastructure bado tuko kwa nyuma and we need to address it. Tuko very behind. Na kama rezo naweza nisikia, mimi tunaweza sema naweza ndio rezo saa hii. Ile nini yake alikuwa ametuambia 5-star stadiums. Mimi naomba atengeneze tu hata kama ni stadium moja kila mwaka. Kwa hiyo tunaweza stadium moja. I think in the next like 10 years, we will start from solo, not music. Yes. Actually, umesikia huo jamaa ameongelea kitu ya maana, and what you need to say, what we need to talk about, what we need to push is
the current model that the country is using, the government is using to promote sports, it's not working, and you've seen it. You've just seen it. You've seen, you've heard the guy talking about it. It's not working. Now what you need to do, what you need to try to implement, you need to try and start.